Yes, karibu sana popote pale ambako unatazama na kufuatilia Biomedia. Mimi ni Official Rose D. Karibu katika kuangazia na kutazama taarifa mbalimbali. Leo tuko na story ambako Mange anamshushia kichambo mwanamama Kajala baada ya kuvishwa pete na Harmonize. Kweli njaa mbaya, mtu mzima hovyo. Hatari sana. Mimi ni Official Rose D. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, tuangazia na kuchakata taarifa hii ambako star wa filamu za Kitanzania Kajala Masanja ameendelea kuwa gumzo kubwa mitandaoni. Sasa safari hii ni baada ya taarifa za kusambaa kwamba anatarajia kuvishwa pete ya uchumba na msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Taarifa hizo zimezua hisia mseto miongoni mwa mashabiki, wadau wa burudani na wananchi kwa ujumla, hasa ikizingatiwa historia ya mahusiano ya wawili hao ambayo imejaa milima na mabonde. Na kwa mujibu wa taarifa zilizovuja kutoka kwa watu wa karibu wa Harmonize, tukio hilo lilitarajiwa kufanyika ndani ya miezi katika mazingira ya kimahaba na ya kipekee. Inadaiwa kuwa maandalizi makubwa yanafanyika kwa siri ili kuhakikisha tukio hilo linakuwa la kukumbukwa kila wakati, likiwa na mapambano ya kuvutia, muziki wa polepole na mandhari ya bahari itakayoongeza uzito wa tukio hilo muhimu katika maisha ya mapenzi ya wawili hao. Kajala Masanja ambaye ni mama na mwanamke mwenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya filamu, amekuwa akionekana kuwa karibu zaidi na Harmonize siku za hivi karibuni, hali ambayo iliwafanya wengi kuamini kwamba mahusiano yao yanaelekea katika hatua mpya. Ingawa sasa Kajala hakuweza kuthibitisha moja kwa moja taarifa hizo, lakini ukimya wake umechukuliwa na mashabiki kama ishara ya kukubaliana au kusubiri wakati mwafaka wa kuweka wazi ukweli wote. Lakini kwa upande wa Harmonize, amekuwa akionekana kuonyesha ishara za mapenzi ya dhati kwa Kajala kupitia matukio mbalimbali, ikiwemo ujumbe wa mapenzi kwenye mitandao ya kijamii au kauli zake kwenye mahojiano na waandishi wa habari. Wengi wanaamini kuwa hatua ya kumvesha pete Kajala ya uchumba itakuwa uthibitisho wa nia yake ya dhati ya kutaka kuanzisha maisha mapya ya ndoa baada ya kupitia changamoto mbalimbali katika maisha yake ya awali. Sasa habari hizi zimeweza kuibua mjadala mkubwa sana mitandaoni, ambapo baadhi ya mashabiki wameonyesha furaha na matumaini kuwa safari hii mambo yataenda poa sana. Wengi hata hivyo wamekuwa pia waangalifu kutokana na historia ya uhusiano wao, wakisisitiza umuhimu wa maamuzi ya busara na maandalizi ya kisaikolojia kabla kuingia katika hatua nzito kama uchumba pamoja na ndoa. Wataalamu wa masuala ya mahusiano wamekuwa wakieleza kuwa si jambo la ajabu kwa watu waliowahi kutengana kujaribu tena, hasa pale ambako wanajifunza kutokana na makosa ya awali. Na kwa Kajala pamoja na Harmonize, hatua ya kufikia uchumba inaonekana kama ishara ya kukomaa na kutambua thamani ya mahusiano, uvumilivu na kuheshimiana. Right now, macho na masikio ya mashabiki yanaelekezwa kwenye tukio hilo linalotarajiwa, huku wengi wakisubiri kwa hamu kuona kama kweli Kajala atavishwa pete ndani ya meli kama ilivyoandaliwa. Iwapo tukio hilo basi litatimia, litakuwa moja ya matukio makubwa zaidi ya kimapenzi kuwahi kushuhudiwa katika tasnia ya burudani nchini Tanzania. Lakini mara tu baada ya hayo yote, dada wa taifa Mange Kimambi amemtolea uvivu mwanamama Kajala kwa kumwambia kwamba ana njaa. Hii ni kutokana na mambo ambayo Harmonize amemfanyia Kajala kipindi cha nyuma, lakini pia Kajala aliwahi kusema kuwa kamwe hatamrudia Harmonize kutokana na yale ambayo aliwahi kuyafanya kwake, ikiwemo kumuonyesha utupu mtoto wake kabisa bidada Paula. Lakini pia Mange amedai kuwa wasanii wamekuwa wakitumia haya makiki yao ili kuweza kufunika pengine masuala mazima ya kisiasa, jambo ambalo Mange anadai kuwa Tanzania wakiendelea kufuatilia basi huenda wakapoteza kabisa matumaini ya kuliletea taifa lao haki ile wanaitaka. So ni bora wangewaacha na makiki yao ya kijinga. So anamaliza kuongea mwanadada Mange Kimambi kufuatia hili la Kajala na Harmonize kurudiana mpaka kufikia hatua ya mipango ya kuvalishana pete ya uchumba. Tuandikie maoni yako kwenye comment section moja kwa moja, mtazamaji. Katika hili unawamunga mkono Mange Kimambi kwamba wasanii wanatumia kiki kupoteza masuala ya siasa nchini, ama vipi? Ama kapo yetu unatamani irudi na kuona ikiendelea kufanya poa? Mimi nitaweza kuangazia ujumbe wako wakati mwingine. Bye bye.